Will you marry me? Oh my gosh! Oh my gosh! Va sasa hiyo unakuwa mbaya. Watakufanya nini? Kujinyonga? Kakako nani? Ngoja nikuwekee vizuri. Ah, panda kwenye stuli kwanza nivute juu maana hii umeifanya kamba ndefu. Majirani naolewa, majirani naolewa. Jamani shefu shopete jamani. Rekodi muziki tutangaze. Eti naolewa. Labda mimi nisiwepo kwenye hii dunia. Bibi uolewe tena naenda kwa babu. Mwanamke kapigwa pasi kama mwindi alofilisika. Basi atange kwa nanyonyola kuboosting ngesema sawa tutanyonyeshana.